akili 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 a b c d e f g h i j k l m n o p r s t u v w y z n i h e r o p i z o t e mama sikiliza Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia. Hebu ona. Fundisha mwanao herufi msimu huu wa sikukuu ukitumia app yetu mpya ya Android. Yeah, herufi na akili. Itakayokujia wakati wowote sasa kupitia Google Play Store. A, B.